wanaume, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Naweza kuwa kuonekana bure, inategemea vile atakavyojiendeleza. Amani kanaenda bila hilo ora zero. Siku moja kijana yangu ambaye amekaa hapa anaitwa Alex aliniambia hadithi kwamba alisikia kutoka kwa mwanafunzi wake, mwanafunzi mwenzake alisikia baba, aliona baba yake kwa shule. Kwa hivyo nikamwambia, vile ulisikia baba yako kwa shule ukafanyaje? Akasema nikatoka kuanza kukutafuta, nikatoka nje ya darasa nikakuangalia, sikukuona. Mimi nikarudi kwa darasa. Baadaye nilipomaliza shughuli ambayo nilikuwa nayo, nikaenda kumtafuta kwa darasa kupitia kwa mwalimu wake. Kitu ambacho nilijiuliza, kijana ambaye alikuwa ananitafuta kama baba yake, je, ataniona kama hero au kama zero? Sasa zingine kama alikuwa amesikia mimi nimekuja shuleni na nikarudi bila kumsalimia, sijui angemwonaje. Leo nataka kusema ya kwamba watu wanatuona, kila mmoja hapa na mashabiki ambao wanamuona. Si hakika number 1 ni mke wake, watoto wanafuatia, na hata jamii, na hata huko na watu wengine, watoto wengine hawana mababa wanakuangalia. Je, watakuona kama hero au kama sufuri? Je, watakuona kama mshindi? Ama ni wabukusu walikuwa nasema mshindwe. Je, watakuonaje? Kitambo nilienda nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuwa nahitaji 15,000 shillings school fees. Mimi nilijua baba ana siku hiyo kazi ilikuwa imesimama. Lakini nikaenda kumuona jioni. Nikamwambia baba, kusema kweli nahitaji 15,000 niende nyumbani. Hata kama hakuna nitaenda nyumbani. Baba akakaa akawaza. Akaangalia kulikuwa na last stock, yani ni sasa ya kusho, kulikuwa na mahindi ilikuwa imebakia kwa shamba yake kama gunia 20, na hiyo ilikuwa yake ya kumuokoa sasa ni wakati wa kupanda anunue mbegu na mbolea. Baba akawaza, my father is my hero. Yeye ingawa siku hiyo kwa mfuko wake hakuwa na chochote, bali ni uzagiro tu. Yeye aliamua afadhali akose lakini wauze. Hiyo ndio ilikuwa school fees yake ya mwisho kunilipia. Yeye aliniamsha saa 8 ya usiku akaniambia, amka twende mara kwa ile shamba ambayo inalipa sasa, inalipa baadaye. Akaniambia twende tukauze hiyo mahindi yote, mimi nitabakia bila chochote, lakini wewe utaenda shule. Nilipopatiwa hiyo pesa siku hiyo ilikuwa 13,000, nikaenda kwa mfuko nikaambia mababu unabakia na nini. Akaniambia hata usiniulize wewe, nenda leo. Nataka kuangalia mwanaume ambaye ni mshindi. Hatutaki kuangalia mwanaume ambaye ni bure. Kitu cha kwanza, mshindi anatambulika, si yeye anajitambulisha. Ukiwa mshindi si kujipendekeza. Iko wazee wengine wanapenda kujisifu mwenyewe. Uone nimekufanyia nini, lakini mshindi hajitambulishaji. Yeye anatambulika. Kitu cha pili, mshindi hajioneshi. Yeye anaonekana. Kitu cha tatu, mshindi anaacha alama. Na yule mshindi, yule mwenye alikuwa mshindi.
kushindwa yeye afanye chochote. Leo nataka kukuuliza, je, wewe utaonekanaje mwanaume mshindi? Leo ningependa kusoma maandiko ambayo wakati mwingine si rahisi kuyaangalia. Katika Samueli wa pili, 2 Samuel chapter 23 mlango wa 23 kifungu cha 20 nitasoma mpaka 22, vifungu viwili peke yake. Tena Benaya, leo nataka kuhubiri kuhusu Benaya, askari mshindi wa Daudi mtumishi wa Mungu. Tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kasbeli, alikuwa amefanya mambo makuu. Aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akamuua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Huyo akamuua Misiri mtu mrefu, naye Misiri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye alimshukia na gogo, akamnyakulia Misiri mkuki mkononi mwake, akamuua kwa mkuki wake mwenyewe. Hayo ndiye aliyefanya Benaya mwana wa Yehoyada, akawa na jina kati ya wale mashujaa watatu. Leo nataka kuongea kuhusu mwanaume ambaye ni shujaa. Leo nataka kuangalia mwanaume ambaye ni shujaa, jina lake aliitwa Benaya mwana wa Yehoyada. Huyo hajatajwa sana. Wakati mwingi watu ambao ni washindi, wale ambao wamefanikiwa, the heroes, hawatajwingi sana. Wakati mwingi hawatambuliwi sana. Yeye ameandika tu verse tatu peke yake juu yake. Na huyu ndiye nataka kumwangalia. Mwandishi wa kitabu cha Samueli hajulikani ni nani. Lakini yeye alitumia rekodi ya manabii watatu. Wa kwanza anaitwa Nathani. Akachukua kutoka kwa rekodi ya Nathani akaandika. Wa pili alikuwa anaitwa Gad. Na ya tatu Samueli. Alichukua rekodi ya manabii watatu na akatengeneza kitabu. Hii kitabu ambayo ilikuwa inaitwa Samueli alitengeneza kutuelezea. Yeye alitengeneza kutuelezea jinsi Mungu anachagua. Alichagua laini ya Daudi. Na yeye akatuelezea ukimfuata Mungu kuna baraka. Pia akaongea kuhusu wale ambao walimsaidia Daudi, mashujaa, ili pia Daudi akawa shujaa. Jambo la kwanza, mwanaume mshindi ni yeye ambaye anawajibika. Commitment. Mwanaume mshindi, kama vile Benaya alikuwa, ni mtu ambaye yeye alijitolea. Commitment. Yani mwambie, hakuna mwanaume mshindi ambaye anakosa commitment. Kitu cha kwanza, inatakikana kuwajibika kwa familia. Mwanaume anajulikana kama anaongoza familia yake na kuvumilia mpaka mwisho. Wanasema ndoa ni kitu peke yake, ni mtihani peke yake. Unapewa certificate kabla hujaanza kufanya. Certificate ya ndoa unapeana kwa wakati gani? Wakati unaanza ama wakati unamaliza? Hebu wazungu wangekuwa wakipeana hii certificate mwisho, wangapi wangepata hiyo certificate?
Ndio inaonekana certificate ya dunia hii ndio anakupatia mwanzo. Lakini certificate ya Mungu ni mwisho. Wangapi wanaume watapokea certificate? Si ati ndoa haina changamoto. Si ati ndoa haina kusumbuliwa. Si ati ndoa inakosa. Lakini mwanaume shujaa ni yule mwenye atakuwa committed mpaka mwisho. Mwisho apokee certificate ya Mungu. Nani mwambie mwanaume shujaa? Si yule ambaye anasema yesie mkitana sipoko yetu mama anikiesei mimi naweza enda. Mwanaume ambaye anajitolea, si yule ambaye anajisifu kwa mrundo ya watu ambao amewaweka kijijini. Mwanaume committed ni yule mwenye anabakia mpaka anapokea certificate ya mwisho kwa kuishi na mke wake. Nataka niwaambie mambo mengi unaweza kuwa umevumilia. Mwanaume sio kuanguka na kuangukia pengine. Ni kuanguka na kuangukia papo hapo. Mwanaume ni kuvumilia. Kwa sababu tunasema muitae kritikus. Yaani mwanaume ni kuvumilia. Kama uko na roho ndogo wewe sio shujaa. Ukiangalia hao ambao waliacha wito wao wa kwanza, hawa sio mashujaa. Kwa sababu wale mashabiki ambao wanajifunza kutoka kwa wao kwa watoto na hata mama wanaangalia huyu ni mwanaume tu. Hata mwanamke kama ulisumbuliwa, mbona hukuvumilia? Ni vizuri kujua. Hebu mwana dinia alivumilia mpaka mwisho. Hawajataja kuhusu familia yake, lakini ukiangalia alivumilia na Daudi mpaka mwisho. Hata mimi ninaona alivumilia na familia yake mpaka mwisho. Kitu cha pili, mwanaume anataka kuwa na moyo apendwa, yaani tumbo ya ndovu. Unajua ndovu inakulanga nini? Wangapi wamewahi kuona kinyesi ya ndovu? Inakuwa kubwa kiasi. Na vile mtiki ukiingiza mguu ndani, miba kwanza shindani. Nataka nikwambie mwanaume endelee na mguu na tumbo ya ndovu. Shindano mingi unastahili kupewa. Mambo mengi unastahili kupewa. Ukiwa na hasira unakosa baraka. Na nakusema hata ukiwa Levita, hata ukiwa mshiriki, inastahili uwe na tumbo ya ndovu. Inastahili ubebe mambo mengi. Hata saa zingine wakikusengenya hapo kwa familia, wewe unakaa ngumu. Hawezi kuita baraza na kustaki mume wako na watoto. Na nyinyi mbona mmeanza kunisengenya hapa? Mimi hata naweza toka niende. Unaenda wapi? Na wewe ndio unaoenda. Unaenda wapi? Watoto wamegeuka wamekuwa wakubwa, unajua wakati mwingine unaweza kuongoza watu na kifua, wewe ni kifua peke yake. Inafika mahali kifua ingine inaonekana. Siku hiyo ndio unaikuwa. Niliambia hao wazee inafikanga miaka ni tired years ya wazee. Unakaa chini unaambia watu kiketi. Isogesheni hapo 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 kikini. Hapo uliongoza na kifua sasa ndio wanakuwaje. Hata mvua itakupwana. Lakini mwanaume ni kuvumilia mpaka mwisho. Mambo mengi unapitia. Mengine unasikia, mengine utaona. Na hata ukiwa mwanaume si mambo yote unayaona. Mambo mengine ni kama hujaona na kitu umeona. Nasema kijana yangu zamani alikuwa kwa sababu ya yangu kana tembea. Na ifanya sijaona lakini nimeona. Yeye anaona viatu vya baba ni msitu akaanza kupambana na yeye. Mwanaume anataka ku respond to everything. Maneno mengine ambayo mama anaongea ni kutafuta attention yako. Na unafikiri anataka utakuishi na yeye.
uangalie nini. Lakini wanaume ni kufumilia na kuangalia hii maneno. Lengo ni nini? Hasira sio mbele. Kitu ambacho ni mbele ni upendo kwa mwanaume. Unajua Biblia inasema enyi wake wapendeni waume zenu. Lakini inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Upendo uvumilia. Upendo hauongozwi na hasira. Upendo saa zingine inapitia mambo mengi. Tena haihesabu maovu. Wakati mwingine mama akikosea samehe inaisha, lakini mzee akikosea lazima atakumbushwa. Ukweli ama uongo? Eh? Mzee anakumbushwa. Nani ndo anasahau mambo, wazee ama mama? Wanasahau mama? Wewe sahau. Nani ukimkumbusha unasema na ile yako, hawezi kukumbuka hiyo maneno. Lakini wewe unafumbia mama upate certificate ya mwili. Usitoshike na hii ya kwanza. Hizi certificate utapokea mwisho na certificate ya mwili. Jambo la kwanza, vumilia na mama na watoto mpaka mwisho. Kitu cha pili, ongoza familia. Na mzee anastahili sana kutumia hekima au mbinu gani ndio itadumu muda mrefu? Hekima. Wakati mwingine wengi wanaamwanga kutumia nilisema inafika pahali kibufu inaisha. Lakini ukitumia hekima utaongoza kwa muda mrefu. Hata wakati hauna nguvu watakuja kukushauri, kutafuta ushauri kwa sababu wewe una hekima. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni ya kwamba mzee ambaye anatakikana kuwajibika anastahili kujua changamoto ya wanaume. Wamama changamoto inakuwanga wivu. Wanaume changamoto ni tamaa. Kuna mzee mshiriki wangu alikuwa miaka 86. Parokia moja ni mkuu. Na yeye akasema mchungaji, mimi ni mwoa. Tena mwoa bibi mzuri kushinda kijana yangu. Akaniambia bado mimi naendesha kota kota mchungaji. Leo ujui mimi naendesha kota kota. Nikaambia mimi kama naendesha kota kota, kitu ambacho ninajaribu kukuambia tamaa. Lakini wakati mwingine hakuna haja ya kujiletea ugonjwa ya kusafiri. Padri afanye ibada ya wafu kama wakati haijafika. Unajua kwa pahali ambapo mtu amechoka. Na kama mtu amejonga, hakuna haja ya kujiongezea vitu vingine. Unapata mtu amejidunga kwa sindano, unapata mzee amelala mapema kabla ya wakati wake. Alikimbia mbio ambayo hawezi. Na vile alishindwa, mzee ameenea hapo. Sasa tutatoa ushuhuda yako aje. Huyu mzee alipatikana. Na wanasema wakipata mzee kwa hali hiyo, kila kitu iko vile alivyo. Anaondoka vile alivyo. Na ushuhuda wa wanakama kama atakuvalisha suti, watatoa ushuhuda tofauti. Ni vizuri mzee agundue ya baba ukisimama imara, inafika pahali unakataa kuongozwa na tamaa. Tamaa inafanya wazee wengi waongoze mashamba. Tamaa inafanya wazee wengi wanaheshimu watu wengine. Yaani wewe utasikiaje watoto wa mwingine, watoto wazi wako wanakula nyama na watoto wako wanakula sukuma kwa sababu ya tamaa yako. Wewe utasikiaje watoto wa mwingine wanafurahia mali yako na wewe? Na wewe watoto wako wako kwa shida. Ningependa kusema mzee mshindi, kitu cha kwanza anawajibika commitment. Kutokea leo ukirudi nyumbani, endelea upate commitment. Jua ya kwamba ingawa ulipata certificate ya kwanza,
Iko certificate ya Mungu inangojea wakati unamaliza. Kama vile Paulo anasema nimepiga vita vilivyo vyema. Imani me. Hata kama mama alikusumbua, akapandisha wewe hasira, lakini imani ume. Na hata watoto kama wanataka kupeleka kano, imani umeilinda. Na mwishowe unasema nimekamilisha vyema. Kitu kingine ambacho unataka kusema ni kwamba pia mzee ambaye anawajibika analinda urithi. Mzee ambaye ni mshindi anaongeza kwa urithi yenye anapata. Aidha kwa jasho yake au alipewa na wazazi. Chenye umepewa umeongeza au umepunguza. Mungu atusaidie. Na kwamba chenye umepewa kama urithi kupitia kwa jasho yako au kupitia kwa wazazi, linda urithi. Na usilinde tu, tunalinda urithi kwa kuongeza. Mungu atusaidie tuongeze. Kama ya mtu akupunguza, mwishowe utakuwa ukilia na kulalamika. Kuna wazee wanapiga hesabu ya plus na kuna wazee wanapiga hesabu ya minus. Sasa ukipatia kila mtu 1,000 hapo chini, kila mtu atafanya ni tofauti. Mwingine anaenda kule nyama ya shilingi 1,150. Anaanza na deni. Mwingine 500 ni kwenda kupigia mwili pole, anaenda kwa hoteli, alafu ananunulia mama cabbage na anarudi nyumbani. Na kwa hiyo cabbage yenye iko na mafuta ndio anapewa kwanza. Mwingine kwa hiyo 1,000 anasema ambaye amepewa, anahakikisha amenunulia watoto nyama ya 100 na yeye anakula miwa ya 20 po, alafu ananunua mbegu ya maragwe ya shilingi 500, alafu baadaye anaenda nyumbani. Anarudi, kuna mwenye amepiga hesabu ya minus na mwenye amepiga hesabu ya plus. Lakini yeye mwenyewe ndio anajitoa. Unajua mzee, hakuna mtu atakuuliza. Ni mashabiki wako mwishowe watamwisho watatangaza huyu mzee alikuwa bora ama bure. Hakuna mtu atakwambia. Hela ukiingia na sura ya kazi, kila mtu ananisabia. Mwenye alikuwa anaenda jikoni anaenda, lakini si ati wanaenda wanahukumu na wanapiga hesabu. Hii mzee ni wa bure ama ni mzee bora? Jambo la pili, wewe mna mshindi ni yule mwenye anasonga mbele. Sio tu kwa mambo ya kiroho yake. Inaenda usonge mbele kwa mambo ya kiroho. Songa mbele kwa kunyenyekea. Songa mbele kwa kuomba. Lakini pia usonge mbele kwa bidii. Kitu ambacho ninafurahia huyu mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Benaya. Benaya alisonga mbele. Akakutana na masimba mawili kule Moabu. Aidha walikuwa watu ama ni masimba wengine. Akawamaliza. Na hakutosheka hapo. Zia ukifaulu upate 10,000 umefika. Mwingine akipata 10,000 dunia imeisha. Mungine alimata 10,000, matresi mpya, bibi na roga mbili, mambo, wisha. Yani ya mefika. Huyu alipo uwa majifu, masiba mawili Misri, akasema bana. Bana ijenitosha, akaenda kwa simba ilikuwa chini ya theluji. Ikabidi ya teremuke chini. Ndani zema wakati mwingi usitosheke na kidogo. Bana wewe unatosheka kama kidogo. Piga hesabu. Mungu amekupa uwezo. You can do something. Na ijalishi umri. Wa umri yote unaweza badilisha ufanye kitu. Wacha alama kama uwezi, acha alama. Tafadhali kwa ruhusa na uende. Ongeza kitu. Kila wakati usitosheke. Wanaume ambao wanakuwa bure ni wale ambao wanakubali
Najua mtu waki, mimi nilikuwa nimetosheka. Mara ya kwanza nilipanda mahindi. Kwa eka tatu, nilivuna mahindi gunia nne. Eka tatu, nilivuna mahindi gunia nne. Unaona na mimi leo nimesoka mbele, nimehubiria kama. Na kwa mara ya kwanza naona. Hata watoto, wamekuja. Ndio ana msonga mbele. Songa mbele, sikia kuna kushita kwa hapa. Unahakikisha unasonga mbele. Na nani mwambie wengine wameweka noti iko kanisa moja huko kwetu, hadi walichanga 1,000 ikawa machapa. Hawakuwahi dhani watawahi pata 1,000. Kwa hiyo kila siku treasurer walikuwa wanakuja na chairman na secretary walikuwa wanakuja kwa mzee. Kuuliza kama hiyo 1,000 yao. Na hiyo kanisa haikuwa yenyewe ile ilikuwa mwisho wao bali tosheka na 1,000. Kuna wengine wanatosheka na 3,000 kwa account yao sasa. Na kusema, "Hoyo baada ya kuangamiza huyo kuangamiza simba, akaenda akatafuta Misri mkubwa alikuwa na mkuki. Na yeye alikuwa mkono mtupu. Akaenda akamva. Kipi cha kwanza soma mbele ukiwa mwanaume licha ya vikwazo. Usiku unalalamika, sema mimi ningefanya hii kazi lakini mke wangu yeye ndio ananisumbua. Hata huyo mke wako Mungu alimpea atujue. Mungu anapimanga. Wanasemanga wewe kahaba, Mungu anagawa. Anajua. Anajua wewe kama wewe ni mpole sana unaleta mama machachari tu. Na anajua wewe kama unanyamaza sana ule mwenye anakuletea ndio huyo. Na yeye ndio na yeye utasonga mbele. Kama hapo na mambo mengine, kama yeye anaweza kuwa anaenda anachukua vitu, Mungu amekupa uwezo wa kuangalia. Ukiangalia Mungu ana balance. Mungu hajawahi fanyango makosa. Ana balance hii kila mtu. Kwa hiyo ukienda kutafuta balance na binadamu ndio unashangaa. Watu wanarudini na pepo bana kwa sababu wanatafuta balance ya binadamu. Mungu amechoka anatoka town za sasa. Hata alikuwa alienda na gari, anarudi anatembea kwa miguu. Sasa zile Mungu analeta mambo mengine atupende kwa mama ndio akusukue uwe smooth. Kama angekuachikia hivyo ungekuwa rafu. Lakini hata ukichunguza kabisa Mungu afanyiki makosa. Ndio wakukuzi wakasema wewe kahaba anakawanga tu. Na anakawa sawa. Usiwahi sema mimi niliangukia bali papaya kabisa. Umewahi sikia watu wanalalamika mimi ningekuwa mbali kama si huyu, lakini ni kwa sababu ya wewe mwenyewe umekataa kusonga mbele. Na nasema na huyo unaweza songa mbele. Bora utumie hekima na usitumie nguvu. Mungu akusaidie. Licha ya vikwazo, licha ya changamoto, unaweza kusonga mbele. Licha ya maadui na watu ambao wanakupinga, songa mbele. Sasa kile wengine wanaweza kuja tu kukukasirisha, lakini wewe mwenyewe ndio unaanza kukasirika ama kukasirika. Nilipokuwa college, msichana mmoja alikuja. Mimi alitembea Teresa akaanguka chini. Mimi nikaona. Nikaanza kupigia watu story. Unaona huyu msichana vile alitembea akakuja. Akaanguka chini. Huyo msichana kumbe amekasirika yake yote. Mimi naendelea kupigia watu story sioni wacha nilipata hofu. Niko mama akiwa na hasira ni hatari. Lakini nikaamua licha ya vikwazo mimi nitasonga mbele. Nimsamehe. Wakati mwingi kutaka kuprove wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume haikusema. There is nothing you have to do. You already a man. Ulipewa tikiti. Na wengi ndio wamekuja kuwapisha si wengi. Wale waliowapisha mtapita hiyo state. You don't have to prove again. Kwa kupiga na kuvunja meno. Na wakati mwingine ukitamani atakuprove inakuletea changamoto na inakuletea shida. Na inaletwa wakati mwingine uadui na watoto. Songa mbele.
Na wakati mwingine kusonga mbele ni kwa kushauri. Wakati mwingine kusonga mbele ni kwa kuongea. Wakati mwingine kwa kusonga mbele ni kuonesha watu mfano. Umeambia watoto waende shamba na unaona wamekataa na mama. Wewe ukichukua jembe na uende shamba, utaona utaangalia mshoe. Anaangalia wewe mzee imekuaje leo? Bona apigi kelele? Iko nini atafanya? Na saa zingine hakuna kitu utafanya, unastukia hata hao wameingia kwa shamba. Na wakiingia kwa shamba, wanajifunza. Unajua tofauti ya muhindi na mwafrika? Muhindi anaacha mtoto na stock ya milioni moja kwa duka. Anamwachia. Yeye anaenda safari. Lakini Mwafrika kusimamia mahindi korokoro mbili hata ndiposa huyu mzee akiondoka, mtoto anasema ya kwamba hii shamba ilikuwa ni ya baba na yeye alitumia kulinyanyasa, wacha shamba ipotee, hata tulikuwa masukuta, wacha tubakie hivi. Nataka kusema mzee ambaye anasonga mbele anahusisha pole pole. Nashukuru wale ambao wameachia mtoto hata kama ni msukuru mlima. Anasikia utamu. Anaona hii shamba kumbe mzuri. Hata baba nikipata pesa nitanunua yangu point kani. Ameongea kwa utamu. Kuko na mzee mmoja huko kijijini nikisema kama amefariki kumbe watu wamefariki. Hey, ni tupo ambaye utokea kwa. Mwenye anakuwa anachukua ng'ombe, mwenye anakuwa walipozikia baba yao hajakufa wakakasirika sana. Huyu mzee mbona amekaa hivi? Wewe songa mbele. Na gani ya kusonga mbele ni kuachia watoto majukumu. Na ukiwaachia slowly inafika pale tired years. Utakuwa una supervise na vipi itakuwa? Na unakula vizuri. Kuna mababu wengine wanatumwanga wanaitiwa kuja kutembelea, kuja kuzungumzia. Lakini wakati mwingine mzee anakuwa kali mpaka yaani anasimamia maneno mpaka maneno inasimama. Na maneno inasimama hata kupumua kuna nafasi. Wakati una nguvu inapungua sasa watu wanaanza kukusimamia sasa. Mungu atusaidie tusonge mbele. Kitu cha tatu. Mwanaume mshindi ana ujasiri. Yeye tena wameandika jina ya baba yake. Sio wameandika jina ya baba yake. Benaya mwana wa Jehoyada. Yeye alikuwa mtu mjasiri sana. Hata changamoto ilikuja mingi, yeye alikuwa mjasiri. Hakuridhika. Nataka niwaambie wanaume, saa zingine chenye inahitajika kwetu hata sio pesa, ni ujasiri. Kuambia watu inawezekana. Kuambia watu mtoto utasoma. Hata kama hujui fedha inatoka wapi. Kuambia Mungu atakuwezesha. Kuambia sisi tutaweza mambo yote kupitia kwa Kristo atutiaye nguvu. Nakumbuka mimi kwenda kusoma degree ndani. Baba alijua mimi napenda theology. Ngao yeye mshoe alihudhuria kanisa kwa kiasi. Yeye alikuwa anapenda theology. Na siku hiyo hata kazi ilikuwa msingi. Akaongea na kijana mmoja anaitwa Isaac Musuba kwa gari. Akapata pamphlet ya Yunani. Akasema mimi nasoma Uganda. Yeye akakuwa na ujasiri wa kumuuliza ingawa hajui maneno sana. Aina nisaidie kwa hiyo prospectus hiyo. Hiyo. Nitaka nipelekee kijana yangu. Kijana yangu anapenda hiyo. Yeye alikuwa na ujasiri, hakuwa na pesa. Hakuwa na namna wakati huo. Akaniletea form, nikaapply kwa college, nikaenda nikasoma degree. Baadaye akanitia moyo, nilipoenda kusoma masters. Alikuwa ameondoka kabla sijagraduate. Na hata kufika PhD na kumbuka ujasiri. Yeye alikuwa anaendelea kusoma na kubadilisha chochote. Wanafunzi mmoja wa Moi University alisema, baba yake alimwambia unaweza. Akasema sina pesa, na
akaenda kwa akaunti yake akasema hii ambayo alikuwa nani, akamwambia ndalipia PhD na huyo kijana. Nataka niwaambie wanaume wazee, mwanaume shujaa ni yule ambaye anafanya maamuzi. Make decisions, fanya maamuzi. Kitu ambacho kinatuchanganya sana ni mwanaume alikosa kufanya maamuzi. Maamuzi si lazima kupiga kelele, lakini fanya maamuzi. Kitu cha pili, pita mipaka. Pita mipaka ambayo umewekewa na jamii. Wengine wanasema hayo huwezi fanya, pita hiyo mpaka. Naenda kwa mpaka mwingine. Kuna jamaa mmoja huko kwetu alisema yeye hatawahi kujenga nyumba kama hiyo. Iko haja gani? Na mpaka leo namjua. Hapo sasa hivi karibu miaka 60 hajawahi kujenga nyumba kama hiyo. Alikubali mipaka aliyowekewa. Mimi naomba Mungu atusaidie. Hata kwa kanisa lako pita mipaka. Unajua inafikanga pahali pengine. Kuna makanisa mengine kwota sio shida. Kwa nini? Ni kwa sababu hao waliamua kupita mipaka. Januari wanaandika check, wanamaliza na hiyo. Kuna watu wengine mipaka wanapita mipaka ambayo watu wameyekea. Ya kwamba kanisa hili haliwezi fanya hivi. Huyu hawezi fanya. Naomba Mungu akusaidie upite mipaka. Tena twende zaidi. Jambo la mwisho, nataka nimalizie. Mwanaume mshindi anaacha mwelekeo, anaacha tabia. Ukiangalia Benaya, aliacha tabia ya kwamba yeye alikuwa kati ya mashujaa. Tabia yake ilionekana alikuwa mtu mwenye alimpenda Mungu, alikuwa mtu mwaminifu hata baada ya Daudi kutoka. Ingawa Joabu ambaye alikuwa ni mkuu wake akageuka, na Joabu akaunga mkono mwenye Daudi hakutaka, ambaye alikuwa anaitwa Adonija, lakini Benaya alikuwa mwaminifu wakati wote, wakati mkubwa wake alikuwa karibu na wakati alikuwa mbali. Hata sisi tuwe waaminifu kila wakati. Wanasemanga success without a successor is equals to failure. Ukifanikiwa bila kuacha mtu mwenye anafanikiwa, wewe umeanguka. Angalia mashamba makubwa, eka 3,000 huko alikuwa naye, hawakuacha mtu ambaye atafanikisha hiyo kazi. Hizo mashamba sasa ukiangalia ukisikia ilikuwa mtu mmoja, unashangaa zaidi ya watu 3,000 wameingia ndani. Mungu atusaidie tuache tabia ya uaminifu katika ndoa yetu, tabia ya upendo, tabia ya kujinyima, tabia ya kujitolea, na tabia ya kusimama na kazi ya Mungu. Mungu wa amani awabariki. Leo nikimalizia, nataka kukuuliza, je, utakuwa mwanaume bora au mwanaume bure? Sio wewe utaamua, ni wale mashabiki wako nyuma yetu na mbele yetu. Mungu atusaidie watoto wetu na jamii na kanisa letu liseme huyu alikuwa mzee shujaa. Here was a hero. Mungu wa amani awabariki na tuombe.